anaongelesha, lakini wakati amebatizwa ndipo Roho Mtakatifu akamshukia, akaanza kutenda ndani yake. Praise God. Kwa hivyo wakati unabatizwa, wakati unazaliwa mara ya pili, hapo ndipo unaacha ile tabia za kitambo, unaacha yale mambo ya kitambo, unaunganika. Bwana Yesu asifiwe. Unaunganika na kule ambako umeenda. Unaunganika katika ufalme. Praise God. Amen. Kwa hivyo tunaona Saulo wakati amebatizwa anaanza huduma. Licha kwamba ndio Yesu alikuwa amekutana, alikuwa amempa mwongozo, amemuonyesha. Lakini ilibidi aingie chini ya mafundisho, afundishwe na Anania, kisha abatizwe, ndio akaanza huduma yake. Praise God. Amen. Tunaona Yesu Kristo alishuka kutoka mbinguni akiwa na uelewaji wote kutoka juu mbinguni. Akakuja hapa duniani akafanya yale alifanya. Lakini jambo la muhimu hapa, wakati anabatizwa katika mto Yordani. Praise God. Amen. Wakati anabatizwa, wakati anazaliwa mara ya pili, Roho Mtakatifu anamshukia na Yesu Kristo mara hiyo anaanza huduma yake. Praise God. Kwa hivyo tunaona umuhimu wa kuzaliwa mara ya pili. Yaani tunatoka katika ile hali ya kitambo, tunafunguliwa, tunaonyeshwa sasa cha kufanya. Kwa hivyo hapa Nikodemo anaambiwa kwamba ndio wewe ni kiongozi, ndio wewe ni mtu mzima, lakini inakubidi uzaliwe. You must be born again. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ili kujua yaliyo katika ufalme wa mbinguni, ili kuwa mwana wa Mungu, lazima uzaliwe mara ya pili. Kwa hivyo tunapokuwa hata sisi ni Wakristo, tunajua Mungu, tunajua neno la Mungu, lakini kuna yale ambayo hayatafunuliwa kwetu kama hatujazaliwa mara ya pili. Kama hatujazika yale ambayo tumekuwa tukifanya ama yale ambayo tumekuwa tukiyajua. Wakati unazaliwa mara ya pili, wakati unafufuka kutoka pale majini. Praise God. Wakati unafufuka, unapewa mawazo mapya, unapewa mambo mapya ya kufanya, unapewa desturi mpya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe si yule wa kitambo, wewe ni mtu mwingine, mtu ambao yani ni mtu mgeni sasa. Yale ambayo utafanya ni yale ambayo utayapata katika huu ulimwengu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo lazima mtu azaliwe mara ya pili, lazima ubatizwe, lazima ufe na ufufuke. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kufa inamaanisha kwamba unaua yale matendo yako ya kitambo, yale mawazo yako ya kitambo, zile mila zako unaua, ndio ufufuke uitwe mwana wa Mungu, ndio ufufuke uanze kizazi kipya. Bwana Yesu asifiwe. Uanze mila mpya. Unajua mila katika Ukristo, mila za Ukristo ni tofauti na mila zingine. Unajua kwa Ukristo hata mtoto mdogo atakutusi na hautaona kama ni makosa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati hujaokoka, mtoto mdogo akikutusi unafanya nini? Hiyo kitu itakuuma sana. Hii mtoto mbona amenidharau hivi? Huyu mtoto mbona amenitusi hivi? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mila zingine, kuna watu wengine hata mwanamke hawezi tusi mwanaume. Lakini kwa Ukristo unatusiwa Bwana Yesu asifiwe. Na huoni kama ni shida? Ukweli hapo ni uongo jaka. Huoni kama ni shida, si ndio? Lakini kule nje wacha kutusi. Ni kofi mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu Kristo anamwambia Nikodemo, wewe ukitaka kuenenda katika hii njia ya wokovu, ukitaka uone ufalme wa Mungu, naona umetamani sana kujua kuhusu ufalme wa Mungu. Ukitaka kujua kuhusu ufalme wa Mungu, ukitaka kutembea katika hii njia ya wokovu, the only thing is you must be born again. Kwa sababu kama hujazaliwa upya, yale yaliyo katika huu ufalme hautaweza kuyaelewa. Yatakuzidi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo neno la Mungu linatuambia kwamba
wakati unataka kujua kumhusu Mungu, wakati unataka kuokoka, wakati unaingia katika wokovu wa Bwana, lazima uzaliwe upya. Bwana Yesu asifiwe. Ile mtu ambaye hajazaliwa upya, hajabatizwa, hata kama ako kanisani, atakuwa tofauti na wale wengine, sababu akili zake bado zingali kule nyuma, matendo yake bado yako kule nyuma. Haoni kama yale aliyokuwa akifanya kitambo ni mabaya, bado ataendelea kuona ni mazuri. Utapata mara kwa mara anarudia kuyafanya. Kwa sababu gani? Hajazaliwa upya, hajaona ubaya wake, hajayazika yale mambo. Kwa hivyo ataendelea kukaa pale kanisani, lakini matendo yake bado hayatakuwa tofauti na yale ambayo alikuwa akifanya kitambo. Kwa hivyo lazima uzaliwe mara ya pili, ndipo uweze kuona ufalme wa Mungu, ndipo yale ya ufalme wa Mungu yafunuliwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na kama hujazaliwa upya na uko katika upande huu wa Ukristo, bado kuna mambo mengi hautayaona. Bwana Yesu asifiwe. Utakuja maybe unaombewa uokoke, wokovu ndio utaombewa, lakini lazima upitie katika maji, uzaliwe upya, uzikwe na yale matendo mabaya, matendo yako ya kitambo, ufufuke. Ukishafufuka ndio Mungu aanze kuonyesha mwangaza na nuru katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna watu wamedumu katika kanisa na hawajui umuhimu wa kubatizwa, hawajui umuhimu wa kuzaliwa upya. Nasema ndio tumetenda dhambi, hata kama utakuwa umezaliwa unaweza tenda dhambi ndio, lakini wakati umetenda dhambi na umezaliwa upya, unarudi, unajirudia, unaangalia, unaona hapa nimekosea, na kwa sababu uko katika ule upande wa msamaha, sababu wale wote ambao wameokoka wameamua kukubali Yesu Kristo, wameamua kuingia katika ule upande wa Mungu, wanapokea msamaha mara kwa mara. Kwa hivyo unapoenda mbele za Mungu kuomba msamaha, anaachilia ule msamaha, kwa sababu you belong to that kingdom. Uko katika ile kingdom ya kupokea msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Umekubalika katika ile kingdom. Kwa hivyo ukienda kuomba msamaha, Mungu atakusamehe, kwa sababu already wewe uko katika ile kingdom. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mnaona hapa duniani tuko na falme mbili. Tuko na falme na tuko na falme ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa katika falme ya giza, kuna mambo, kuna viapo huwa mmekula, kuna mambo huwa mmekubaliana na ule ufalme. Na ukiwa katika huu ufalme wa Mungu, wakati unaokoka, wakati unaombewa, kuna ile mikataba, kuna ile viapo, kuna ile dua unaomba mbele za Mungu na unaweka mikakati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ile mikakati mmeweka pale, vile viapo mmekula, zile pledges mmefanya katika zile falme zenu, hizo ndizo zinakugai, hizo ndizo zinakufunga. Kwa hivyo wakati utasema wewe umeingia, wewe ni Mkristo na hujabatizwa na ulikuwa umefanya viapo pale katika ile serikali nyingine, Bwana Yesu asifiwe. For example, wewe ulikuwa mchawi na umeamua kuokoka na haujakuja hapa utubu, ubatizwe, useme ukatae hai. Wakati hata nguvu za Mungu zinaachiliwa kwako, wakati hata unaombewa, inakuwa ni vita, kwa sababu zile nguvu za Mungu zikitaka kushuka zinapata zile nguvu za giza ziko pale. Sasa ni mng'ang'ano, sasa ni ndio maana mnaona hata wakati mwingine waombezi ama wachungaji wakati wanaombea watu katika madhabahu, kuna ule mng'ang'ano, kwa sababu zile nguvu za Mungu zinataka kuingia, lakini zile nguvu zingine zinazuia. Inakuwa ni mng'ang'ano, inakuwa ni kupiga manduru, ni moto sasa unashuka, yule mtu anasikia ni kama anachomeka. Kwa sababu gani? Kuna nguvu tofauti ndani mwake na kuna nguvu zingine zinataka kuingia, kwa sababu zile nguvu zinataka kuingia ni nzito kuliko zile ziko ndani. Sasa kuna mng'ang'ano pale, hata mtu anaweza toka na anapita na ule mlango ama huu, hata agongwe na gari pale. Kwa sababu gani? Zile nguvu zinaogopa hizi nguvu ambazo zinataka kuingia. Wewe unaweza kosa kujua, ama wale ambao mko katika hiyo hali ya kuombea huyu mtu mnaweza kosa kujua, lakini ndani mwake zile nguvu, kuna mng'ang'ano, zile nguvu mpya ambazo zinatoka kwa Mungu, sababu hazijaingia, zinataka kuingia. Na zile nguvu ambazo ziko ndani
hazitaki kutoka kwa sababu kuna viapo walifanya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndio maana lazima mtu uzikwe zile nguvu ambazo mlikuwa mmeweka mikataba nazo. Usibaki katika yale maji. Wewe ufufuke ukiwa mtu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo batizo katika Mkristo yeyote ni lazima. Neno la Mungu limetuambia kwamba batizo katika Mkristo yeyote ni lazima. You must be born again. Hakuna vile utasema mimi ni Mkristo, mimi ni mwana wa Mungu na haujabatizwa. Haujazaliwa upya. Haujatoka katika ule ulimwengu mwingine. Jua kwamba hata kama hujatenda dhambi, hata kama ulizaliwa na ukaingia kanisani, sema wazazi wako walikuwa ni Wakristo, wakakuingiza kanisani, hujafanya dhambi, hujafanya makosa, utasema sasa mimi nimefanya makosa gani? Mimi nimefanya nini? Lakini neno la Mungu limetuambia kwamba you must be born again. Kwa sababu ulizaliwa na wanadamu, wanadamu wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lazima transition ifanywe. Utolewe katika ile hali ya kidunia, uingizwe katika ile hali ya ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ah, tusomee John 3 mstari wa 6 inasema nini? John chapter 3 mstari wake wa 6 inasema, that which is born of the flesh is flesh, and that which is born of the spirit is spirit. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Umesikia vile nimesema? Kile ambacho kimezaliwa kwa mwili na kile ambacho kimezaliwa kwa roho. Sasa wakati unabatizwa unazaliwa kwa roho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili utoke kutoka katika ile hali ya kimwili, lazima ubatizwe. Lazima ukubali kubatizwa. Utoke katika ile hali ya kimwili. Utoke kutoka katika yale mawazo ya kimwili. Utoke kutoka katika yale matendo ya kimwili. Uingie katika mawazo ya kiroho. Katika matendo ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ah, neno la Mungu limetuambia hapo. Kilichozaliwa kwa mwili ni cha mwili. So kabla hujabatizwa, wewe bado matendo yako, mawazo yako, kila kitu unachokifanya unakifanya kimwili. Hata maongezi yako, ile unaongea, unaongea kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Hata matamshi yako utakuwa unatamka matamshi ya kimwili. Lakini wakati utakubali kubatizwa, kuzamishwa katika maji. Na Biblia inatuambia si katika maji tu, lakini katika maji mengi. Bwana Yesu asifiwe. Batizo ambalo limeruhusiwa ni batizo ya maji mengi. Kwa hivyo wakati utakubali kubatizwa katika hiyo batizo ya maji mengi, utakuwa umezaliwa kiroho. Sasa utakuwa wewe ni mtu wa kiroho. Matendo yako yatakuwa ni ya kiroho. Mawazo yako yatakuwa ni ya kiroho. Kwa hivyo ili wewe uweze kudumu katika nyumba ya Mungu, ili wewe uweze kuhusishwa katika ufalme wa Mungu, lazima uwe wewe ni mtu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na utapokea tu roho wakati utakuwa umezaliwa mara ya pili. Wakati utakuwa umezika yale matendo yako, umezika zile mila zako, umezika mwili wako, umefufuka na mwili mpya ambao ni mwili sasa ambao unaongozwa na roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama wewe hujazaliwa mara ya pili, kama wewe hujabatizwa, umeona uko na majukumu, uko na jukumu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujazaliwa mara ya pili, kama hujabatizwa, hata kama umeokoka lakini hujabatizwa, kuna majukumu hapo. Lazima ufe. Na kufa ni kubatizwa ndani ya maji mengi. Uzikwe, uzike matendo yako, uzike mila zako, uzike mwili wako, na ufufuke ukiwa wewe ni mtu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa kuna sababu ni kwa nini Yesu Kristo akawa anaambia Nikodemo kwamba lazima azaliwe mara ya pili. Ni kwa sababu gani? Watu wa kimwili, watu ambao wanaishi kimwili, wanaongozwa na dhambi.
They are being led by sin. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ndio inaongoza wale watu ambao wako kimwili. So ili wewe uweze kuongozwa na Mungu, lazima uwe umezika ile dhambi yako. Na hatuwezi tukasema kwamba huna dhambi kwa sababu hujatenda dhambi. Biblia imetuambia kwamba sisi sote tumetenda dhambi. Ndio maana tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hivyo hata kama wewe ulizaliwa na hujawahi tenda dhambi tangu uzaliwe, kumbuka kwamba katika dunia hii, wakati Adamu walimuasi Mungu, ama wakati walikosa kutii ile sheria ya Mungu, Mungu aliilani hii ardhi. Na kumbuka kwamba wewe umezaliwa kwa hii ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo chochote kile ambacho kimezaliwa kutokana hapa, kimezaliwa kwa dhambi. Dhambi iko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ili wewe utoke katika ile hali ya dhambi, lazima ubatizwe. Tena batizo ya maji mengi. Na tumeambiwa kwamba mshahara wa dhambi, kwa wale watu ambao wako na dhambi, mwisho wao ni mauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale watu ambao wako kwa dhambi ama wanaishi katika hali ya dhambi, wanaishi katika huu mwili wa dhambi, mwisho wao ni mauti. Lazima watakuja kukufa. Lakini ukitaka wewe usije kufa, najua nikisema hivyo mtu anaweza kuuliza, "Eh, kuna mtu mwenye hata kufa kweli?" Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunaelewa kwamba kuna mauti, lakini kuna yale mauti ambayo utakufa hapa, lakini wewe roho yako itakuwa. Ili roho yako ikuje kuwa na uzima, ili roho yako ikuje kuishi, lazima uwe umezaliwa kwa roho. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unazaliwa kwa roho, wewe unakuwa katika ule upande wa kiroho. Unajua Mungu ni roho, na wale wote ambao wako na roho wataishi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumeambiwa kwamba ule mshahara wa dhambi ni mauti. Lazima utakuja kukufa. Kwa sababu gani? Wewe unaishi kwa dhambi, wewe ni mtu wa dhambi, mwili wako ni wa dhambi, mwili wako ni wanyama. Kwa hivyo lazima utakuja kufa. Lakini ukitaka uokoke, ukitaka kupona, ukitaka mwishowe, hata kama utaingia ardhini lakini uje kuokoa maisha yako, lazima uzaliwe mara ya pili. Na nimewaambia mara ya pili ni kuzika zile tabia zako za kitambo, zile mila zako, na kubatizwa, kuzamishwa ndani ya maji, ufufuke kwa roho. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hatuwezi tukasema kwamba sisi tumeokolewa kwa neema, eti sisi tumeokoka sasa hatuna dhambi. Sisi hatujatenda dhambi, sasa hatutakufa. Bwana Yesu asifiwe. Ni neema ya Mungu inatusaidia. Wakati unakubali kuokoka, wakati unakubali kutubu dhambi zako, wakati unakubali kumwendea Mungu, unasema mimi nimekubali sasa hivi kuwa mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Mungu inaachiliwa kwako. Haiachiliwi kwa sababu wewe hujatenda dhambi. Haiachiliwi kwa sababu wewe ni mtu mzuri. Haiachiliwi kwa sababu wewe huna makosa. Mungu tu anaiachilia, na huyu mtu amenikimbilia. Wacha nimsaidie. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama vile unaweza pata watoto wadogo wanapigana, ama mtu mzima anapiga mtoto mdogo, na wewe unapita pale, mtoto mdogo akukimbilia kuja kujificha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Yule mwenye alikuwa anampiga ataendelea kumpiga. Sitamwambia wachane na huyu mtoto. Amenikimbilia wewe. Yaani hata kama atakuwa ndio amefanya makosa makubwa, hata ukieleza usikie makosa yake ni makubwa, lakini utamwambia kwa sababu amenikimbilia, wachana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hata haja kumchapa kwa sababu eti hajatenda makosa. Anaacha tu kwa sababu umemuongelesha na ameona huyu ni mtu mzima, huyu mtoto amemkimbilia, na huyu mtu ameniongelesha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo hata cheti ataacha kumchapa sababu wewe unamzidi ukubwa, ama wewe uko na nguvu kumliko, lakini kwa sababu tu utasema, yani atachukua ile heshima. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo hii neema ni kama ile heshima Mungu sasa amechukua. Yaani anaamua tu, anasema